Yes, hello, karibu sana, karibu upo na mwalimu wako Isa Hamis na Mtike, twende pamoja. Leo hii nimeamua kusogezea kitu kingine, kitu hichi kinaitwa sabuni ya alovera. Twende pamoja mwanzo mpaka mwisho. Sabuni ya alovera ina hatua kubwa 4. Kwa hiyo hatua ya kwanza hadi ya 4 inabidi tupitie pamoja ili uweze kupata maarifa ya utengenezaji wa kitu hichi. Hivyo naomba uwe sambamba na mimi kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho ili uweze kuelewa jinsi gani ya kutengeneza hii sabuni. Lakini kabla yote, kwanza tunavyo vitabu vyetu hivyo hapo ambavyo vinapatikana kwa njia soft copy, mnatumia kwa njia WhatsApp, email au Telegram. Kitabu cha kwanza hiki kinaitwa Sabuni za Tiba na Kiwanda Chake. Kitabu cha pili kinaitwa Jajiri Kwanza toleo jipya, na kitabu chetu cha tatu ni Sindikaji na Kanuni Zake. Hivi vitabu vyote vimeelezewa vizuri kuanzia vipimo kwa kila kitu ambacho kilichomo ndani na hatua za utengenezaji wa kitu husika kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Kwa mfano sabuni za tiba na kiwanda chake, unakutana sabuni za aloe vera, sabuni za mwani, mkaratusi, mwarobaini, yani kila kitu, na usindikaji utakutana usindikaji kwa ujumla. Hivyo ukitaka njoo WhatsApp. Sasa hebu tuanze na hatua yetu ya kwanza, jinsi gani ya kuweza kuandaa sabuni ya aloe vera. Kwanza kabisa unapaswa kuandaa caustic soda solution. Tunapozungumzia caustic soda solution, caustic soda solution ni mchanganyiko wa caustic soda ambayo inakuwa in terms of crystals, yani unakuta chembe chembe za caustic yenyewe soda, na unachanganya na maji. Caustic soda ukishachanganya na maji inabidi ikae masaa yasiyopungua 24, kwa maana ni kutwa moja au no, sio kutwa, ni siku moja. Hiyo siku moja kamili ndivyo inakuwa tayari kwa matumizi ya siku ambayo inafuata. Na hii ndio hatua yetu ya kwanza au siku ya kwanza unafanya kazi hii ya kuandaa caustic soda solution. Kwa hiyo akishamaliza hapo kuitengeneza, kuikoroga, inabidi uhakikishe na koroga. Kuna mwingine mwanafunzi wangu, yani aliangalia YouTube hivi afu akaenda kutia ile caustic soda akaiacha bila kukoroga. Please, naomba ukoroge. Afu baadaye unaiacha kwa masaa 24 na siku ambazo zinaendelea, na utaweza kuitumia kwa siku ya pili. Sasa hatua ya pili ya utengenezaji wa sabuni za aloe vera ni upimaji na uwekaji wa viungo vingine. Kwa mfano utakuta na labda na sodium silicate, jinsi gani kuweza kuweka. Sasa vile huwa tunaweka, yani kwamba vipimo ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo siku ya pili ni siku ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuweza kupima vitu vyetu, zile kemikali zetu zingine. Na ukishapima sasa unaweka kimoja kimoja baada kingine. Ukishaweka kitu cha kwanza unakoroga, ukishakoroga ikishayeyuka unaweka kitu kingine. Kumbuka hivi vitu huwa tuna dose kwenye ile solution ambayo tulishaitengeneza ile jana au tulitengeneza jana yake au juzi yake, sababu ile solution hata ikaa siku 3 wiki haina shida, unaweza kuendelea kuitumia. Kwa hiyo ukishaipima tayari, ukishapima hivi viwatilifu vingine vipo tayari kisawasawa kwa vipimo ambavyo vinahitajika, unaweza kwenda kuitumia. Unaweka kimoja kimoja unakoroga, unaweka kimoja kimoja unakoroga hadi vitu vyote vitakavyoisha. Hii nayo huwa inakaa masaa 24, kwa maana ianze masaa 24. Hii ndio hatua ya pili ya utengenezaji wa sabuni zetu za miche. Kwa hiyo hatua ambayo inafuata ni siku ya tatu au naam, bado, kwa maana hapo tukishamaliza kupima, hatua ambayo inafuata ni uwekaji wa hizi kemikali kwenye solution ambayo tulifanya. Kama unavyoona hapo, utaweka mule kimoja kimoja huku kiendelea kukoroga, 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 hakikisha vinayeyuka. Yaani kila kitu ambacho nakwambia kina maana yake, kwa sababu endapo kama hakitayeyuka, tafsiri yake zile kemikali hazija nyonywa vizuri na ile caustic solution. Caustic solution ambayo tulishaiandaa siku ya nyuma au siku za nyuma zile. Kwa hiyo ufanisi unahitajika katika kazi yoyote. Ili uweze kupata kitu bora lazima ufuate hatua. Ukishafuata hatua kitu, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hapa siku yetu ya pili tunachanganya zile dawa zetu katika ile solution, nayo tutaiweka au tutaiacha ikae kwa masaa 24 na kuendelea. Kitu kingine au ni angalizo, inabidi uvae vifaa kinga. Vifaa kinga kama tunavyojua, unaweza kupata gloves, unaweza kupata overall, unaweza kupata viatu vile zile boot, unaweza kupata maski na miwani. Hivi vyote ni kwa ajili tu ya afya zetu. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi sana, huwezi kuvikosa. Yaani kwa mfano labda ukizungumzia gloves, unaweza kuzungumzia miwani, ni vitu ambavyo ukinapofanya kitu kwa muda mrefu usipojikinga, madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo naomba tufuate hatua. Pia
Madarasa pia yapo, tunafundisha vitu tofauti, vitu vingi. Tuna madarasa kozi takriban 6 sasa hivi ambazo tunaziendesha siyo ubui wa Zanzibar. Hivyo karibu sana darasani. Sasa hapa ndo tunamalizia hatua yetu ya pili kwa maana lisiana kuweza kuliweka. Hivyo tuangalia hatua ya tatu. Hivyo hebu tumalizie kwanza. Sasa ukishaweka labda unaanza kuweka zile za unga unga kwa maana kemikali ambazo zipo katika powder, ni powder form. Ukishamaliza zile kuweka umekoroga vizuri, hapo utaongeza slesi, pia utaongeza na itabidi uongeza slesi. Ukishaweka slesi umekoroga kwa hakika, hatua ambayo inafuata utaongeza tena na sodium silicate, nayo utaweka utakoroga kwa uzuri tu. Utakoroga kwa uzuri afu baadaye utaiweka ikae masaa 24, halafu tutafuata siku ambayo inafuata kwa maana siku ya tatu au ni hatua ya tatu. Hii ni hatua yetu ya tatu, twende pamoja. Kwa hiyo siku ya tatu au hatua ya tatu ni siku au ni hatua ambayo tunaandaa virutubisho vya kitu husika. Kwa mfano labda alovera. Kwa hiyo inabidi tuandae virutubisho vya alovera. Tunaviandaaje? Kwa hiyo inabidi kwanza upate majani ya alovera wenyewe kwa kiasi ambacho utakuwa unahitaji kutengenezea sabuni yako, kwa sababu hauwezi kutumia majani mawili ili hali unataka kutumia labda sabuni nyingi, kutengeneza sabuni nyingi. Kwa mimi nimetengeneza hii ya majani machache kwa sababu nataka kutengeneza sabuni ya sample ya kufundishia kwanza. Hivyo kikazi kabisa itabidi uandae, unaweza kukata na bustani ya aloe vera tu ukafanya hivyo. Kwa hiyo ukishapata ya majani yako ya aloe vera unaondoa zile miba kwanza pembeni. Kini cha kati ndicho ambacho kinahitajika, kini ambacho huwa kinakuwa sio kichungu, hata ukikilamba hivi kinakuwa baridi. Kile ndicho ambacho kinahitajika, utakitoa kile, na namna ya utoaji ndio kama unavyoona hapo. Unaweza kutumia kijiko, baada ukishakatakata vipande unatumia kijiko unapress hivyo, afu unatoa ile hii ndio inaitwa aloe vera gel. Kwa maana hiyo ndio gel yake hiyo. Hiyo ndio ambayo inahitajika, ndio ambayo tutakuja kuiblend. Tukishaiblend kila kitu kinakaa sawa. Na labda tu kama wewe ni mwanafunzi ambaye upo katika magrupu yetu mbalimbali ya kujifunza kule WhatsApp, basi unaweza kucomment hapo kwamba teacher, yes, nimeona hivyo. Tuka sambaza ujumbe kwa watu wengi sana. Kwa hiyo ndio hatua ya tatu ya utengenezaji wa sabuni za aloe vera. Ukishatoa ile jeli yako, kitu ambacho kinafuata inabidi uiblend. Utablend kwa sabuni, hapa nilitumia tu mixer, sikutaka kuiblend. Lengo kubwa tutaenda kuitia katika siku ya 4, tutaona hatua ambayo inafuata. Tutaenda kutia kwenye solution yetu, ile solution kwa maana ndio ambayo itakuwa inanyonya virutubisho vyote vya aloe vera. Bikisha nyonya ndivyo inabaki kule. Kwa haya makapi tutaona jinsi na kuweza kuyaondoa katika siku ya 4 au katika hatua ya 4. Kwa sababu naweza kusema ni siku, kwa sababu hazifungi siku 4. Kitu ambacho kinafuata ukisha blend, ukishamaliza kazi yako una blend. Ukisha blend kwa maana kuisagasaga kule au kuinyongonyesha kuifanye iwe soft. Siku ambayo inafuata ni hii hapa. Itabidi uchukue ile caustic solution, utaongeza na aloe vera gel ambayo tayari usha blend kama uli blend. Ili lengo kubwa ni kunyonya vile virutubisho vilivyomo kwenye jeli yako, ndiyo ambayo itaenda kufanya kazi kwenye ngozi yako. Kwa hiyo ukishaweka hivi utakoroga. Ukishakoroga inabidi uiache kwa masaa 24. Kwa hapo ukiangalia kama masaa 72 mpaka sasa hivi inabidi tuiache. Kwa utaacha hapo masaa. Sasa tukaangalie siku ya 4 au hatua ya 4 ni utengenezaji wa sabuni yenyewe ya aloe vera. Kumbuka tumeshaacha masaa 72 kule siku ya kwanza, ya pili hadi ya tatu. Hii ndio aloe vera gel sasa hivi naweza kusema caustic solution yenye aloe vera, kwa maana ina virutubisho vya aloe vera. Kwa baadaye tutachuja tuweze kupata majimaji tu ambayo ni mazuri, na hayo makapi tutatupa kama kawaida. Kwa hiyo namna ya uchujaji tutaangalia hapo. Kwa hiyo lazima uwe na chujio kwa ajili ya wengine, sema chujio wengine chungio, lakini ni vile vile tegemea tu na mazingira uliopo unaitambua kwa jina gani. Kwa hiyo mimi kwetu tunasema chujio, wengine sema chungio, yote hayo ni saita. Tukishamaliza kuchuja hivyo inabidi tukaipime, na tunapima kwa kutumia hydrometer. Lengo la kupima inabidi tupate kiasi cha kemikali ambacho kinastahili kutumika na mwanadamu. Kuna kiasi ambacho kimeshapendekezwa na wakemia wakuu ili kiweze kutumika. Kwa mfano mimi nilitumia hii hapa measuring cylinder yangu, nikaweka caustic soda solution mle ndani yenye virutubisho vya aloe vera.
Nikishaweka hivyo nikaja kusimamisha kama unavyoiona hydrometer yangu hiyo hapo, na kuja kutumbukiza hydrometer kwenye hicho kimiminika, nitaiacha iheng usiishike. Halafu baadaye tutaenda kusoma mule ambapo inakomea, kwa maana hiyo kama kemikali zako ni kali sana au ni nyingi itapanda juu. Kama ni za kawaida basi itakuwa tu kawaida, itakuwa hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inafuata. Hatua ambayo inafuata ni kupima. Ukishamaliza kupima caustic solution yako, ukajua ina biome ngapi. Biome ni kizio tu ambacho kinatumika kupima hii caustic soda solution. Ukishajua, hatua ambayo inafuata ni uchanganyaji wa mafuta na pamoja na caustic soda solution. Unachanganyaji kama unavyojionea hapo, kwa maana utaweka mafuta kwenye chombo chako cha plastiki. Ukishaweka hivyo, utakuwa unaongeza ile caustic soda solution yenye virutubisho vya aloe vera huko na koroga kwa speed, unatia kidogo kidogo kwa mfululizo, lakini huko unaendelea kukoroga. Kadri unavyokoroga unakuta kuna mabadiliko fulani yanatokea. Sasa usikoroge kwa muda mchache, labda dakika moja tu kama umaliza, unakuta sabuni yako inakuwa na spaces, yani mle ndani kuna kama mapango, ujue sabuni yako ilikuwa na shida ya kukorogeka, kwa maana haujakoroga kwa muda mrefu au kwa muda ambao unafaa. Sio ukakoroga kwa muda mrefu ukashindwa hata kumimina kwenye moldi yako ikawa mzito sana. Hivi ndivyo inavyokuwa. Kuna baadhi ya vitu utapaswa kuviongeza, labda rangi na perfume. Labda tu niseme, kama ni mgeni katika channel hii, unaweza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, ili kama njia moja hapo ya kuweza kutupa nguvu na kuweza kufanya kazi kutafuta madini tukaweza kukuletea hapa na wewe ukaweza kunufaika nayo. Kwani unavyo subscribe inakuwa umetoa support, unavyo subscribe umenipa nguvu na wa kuweza kufanya kazi. Hivyo utakoroga hadi pale itakavyokorogeka mchanganyiko wako solution na mafuta. Baada hapo ukishamaliza, unaweka kwenye moldi yako ambayo ulishaiandaa. Kama hivyo utamimina, baadaye utahalevo hapo juu na maisha mengine yataendelea. Kama utakuwa unatumia moldi kubwa, kwa hiyo itabidi ukate kwa njia za kama tulivyojifunza kwenye sabuni za miche zingine za kawaida, utatumia njia ile kuweza kukata. Hivyo ndivyo ilivyo. Karibu sana, asante sana kwa kuweza kuangalia video hii toka pale tulipoanza hadi sasa hivi. Naweza kusema asante na kushukuru sana. Twende